Book of Genesis, chapter 12. Book of Genesis, it is a past book of the Bible. So Genesis chapter 12, verse number 1. The Bible says the Lord, and that's okay. That's from Biblia. So yeah, tutasoma hiyo Biblia yako. We are going to read from verse number 1 all the way to verse number 9. Amen. Tuambe ukilandewa. Genesis chapter 12 verse 1 all the way to 12 verse 1 to 9. How you are there? You're there, 1, 2, and 3. Naiba wasewa Latifa anasoka naiba wa Jenny ale amuma na wewe lakini na hiyo ngenda naiba wani watavyo siku ngenda naiba lakini nataka sasa tuanze zote. Amen. So 1, 2 and 3. Now the Lord said to Abraham, get out of your country, from your country, and from your father's house, the land that I will give you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you, and in you all the families of the earth shall be blessed. Lamb departed from Haran. Abraham took Sarai his wife, and the Lord. Naomba Bwana neno lako hiyo utaongea nasi katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asifiwe. Amen. Basi hapo ambapo tumesema Biblia inaongea juu ya kuitwa kwa mtu ambaye anaitwa Ibrahimu. Vile ambavyo Mungu alimtokelezea na akamwambia toka katika nyumba ya baba yako uende katika ile nchi ambayo nakuja kukuonyesha. Na kutoka pale Mungu naona kwamba anamwapia mambo mengi yale ambao yangekuja kutokelezea immediately tu akitoka katika nyumba ya baba yake. Mungu anamwambia atakuwa pamoja na yeye. Atawabariki watakaombariki. Atawalaani watakao mlaani, na mambo mengi tu ambao Mungu alikuwa amemwapia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hii safari ya wokovu lazima tukajua kitu kimoja. Wakati wowote Mungu anapokuita ama akikuchagua anakutenga. Amen. Mungu akikuchagua anakutenga. Kuna watu ama kuna baina ya watu atakutenganisha na wao. Kwa mfano huyu ni Ibrahimu, anaambiwa na Mungu atoke aache nyumba baba yake, nyumba aache watu wao, lakini aende katika ile nchi ambao Mungu amemwapia. Kwa hivyo Mungu wakati wowote ukitaka kusikia sauti ya Mungu ni lazima ukawa tayari kutii. Neno jambe ni kwamba wewe tayari wewe gapi? Kuiwa. Na ingine ikuangi ni rahisi ile mambo ya kutii. Kwa sababu huyu Mungu mtu amekumbalia aache wazazi wake, aache ndugu zake na ametii. Ndio Yesu. Omuntu kwa mfano ni maundomea nata saidi wewe hapo ukataka nenga hii no yimbo teta yale kwa Mungu kuiwa. Lakini immediately wakati ambapo tunapotii mambo mengine tunasikia na tunafanya kulingana na vile Mungu anataka. Ibrahimu ona pale Biblia inasema kwamba I will make you into a great nation. Yuko hii ni baada ya kukumbalia kutii. Mungu anamwambia I will make you into a great nation and I will bless you. I will make you a name great. Kumbe kitu Mungu anatoa leo. Ndio amwambie jina lako nitalifanya kuwa jina kubwa. Inamaanisha jina lake alikuwa kubwa lilikuwa la kawaida. Si kweli? Wewe Yesu na leo. Kwa hivyo nilikuwa nikijaribu kufanya usadi wangu ndio sasio ndio ilanga hiyo kaenda out right to another level. He must come to an agreement or into a covenant with you. Amen. Kwa sababu anamwambia wewe ukitoka na mimi nitakubariki.
Amen. Jina lako litalifanya kuwa kubwa. Nitawabariki watakao kubariki, nitawalaani watakao kulaani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama huyu mtu angetii mwenye Yesu ndani, ingekuwa baizibala tu situ ake kalala kawaida tu ngaina maumane ala makamumane ya tu igenda baizwasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuni ndistadi nikakuta kwamba katika ile maisha ambayo tunaishi lazima tukakuwa tayari to enter into a covenant with God. Amen. So for your prosperity, for you to prosper, ili kuwa kwema kwako, Mungu akamwambia Yoshua, Musa amekufa. Lakini akaambiwa in Joshua chapter 1, anaambiwa ingawa huyu Musa amekufa, hiki kitabu cha Torati kisiondoka kinywani mwako. Wanafanya agano. Anaambiwa tafakari maneno yake mchana na usiku. Anaambiwa ya kwamba usiangemee yale maneno yameandikwa pale, uende mkono wa kushoto ama wa kuume. Amen. Ili kuwa kwema kwako. Mungu anamwambia sitakuacha wala sitakupungukia. Lakini nimeanza na kuambiwa ya kwamba, na anaambiwa usiogope. Na anaambiwa hiki kitabu utakifikiria usiku na mchana. Na anaambiwa kuna amri iko pale ambao unapaswa kuwa unaichunga, usiende mkono wa kushoto ama wa kuume. Amen. Mwenye Yesu ndiye. Kwa kwanza Yesu ndiko our prosperity tu. Na sasa lazima tukachunga, tukasovea kindu kita our covenant with you. God. Bwana Yesu asifiwe. Protecting our covenant with God. Na ndio wadatu protecting our covenant with God. Twashabalamu wakaambia nangai, lakini newa neka natuambelianelie naku. Lazima wacha nyumba ya baba yako. Amen. Sio kiwa. Na baada ya kuenda sasa pale Mungu anamwambia utaenda mahali nitakuonyesha. Nawe siende kwa kutia ndio yakuwe. Wewe unaendea mahali ujui, nchi ya ujui, watu wa ujui itabeba nini, itakuwa namna gani, na wewe unatoka. Sio ni agano. Mwenye Yesu ndiye. Hiyo ni agano kwanza. Kwa hivyo lazima tukakuwa watu nono ngaiye nena sema no about our covenant. About we nono kwa wakati ambapo uliokoka, wewe ni agano gani wanga unatunza? Na nemba ni vikili ai onala maisha tu sama kawaida, ile tu ya kawaida. Hata Yesu maisha ya kawaida. Kwa mfano, wewe kula chakula tuo na ukose kuenda haja. Hata Yesu. Amen. Ndio hiyo mwana sitakikale. Hata Yesu. Amen. Kwa sababu gani? Kuna mahali hakuna angano ya kwanza umekula, angano ya pili lazima utoe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ama urongo? Sababu last 2 weeks nilikuwa nikidili na mama ambaye msichana wake alikuwa haendi haja zote haendi, alikuwa anakuja hapa na tulifanya ibada hapa mara kama 2-3. So aliporudi akaanza na haja ndogo, na mwiabuko miaka haja kuka ndogo nele ngene no hajikira. Sasa hivi ingine inakuja, sasa anafanya kama kawaida. So nikawa nikiangalia hiyo, nikaona vile ambavyo Mungu uanga anafanya kazi kutia kwa ngani. Kwa hivyo katika maisha lao ndetu ikala mendwa maidio kanake ndogeta wa covenant. Amen. Na ndio wala covenant. Ni kama vile ile shamba yako. Covenant, ila tunena about covenant, ikawa two parties. Rawa Yesu. Talking about covenant, inafanya na watu wangapi? Wawili. Lazima pawe na covenanta na covenanti. Kitu cha hiyo. Amen. Mwenye Yesu ndiye. Mundu no lazima mkemba ndo azume meana. Ile shamba yako kuwa na shamba lazima, lakini wewe usilime. Wanandoka hiyo bandele na wewe ndio together. Ndio Yesu. Inawezekana? Haitaendelea. Ugedea ona yeye ile temba ndio ndio si kweli. Wewe ile covenant unaanza unapanda, unalima. Na unaenda unachukua ile mbegu mzuri unapanda. Na baada ya kupanda unaenda unalimia. Na at the end of the day ile shamba yako inazaa. Amen. Covenant.
Kuna kuelewa mimi otangiwa. Lazima ukaelewa baada